Nifike hapa katika kanisa hii siku ya Uri. Nikamweleza ya kwamba Ziwani nimekuwa mara nyingi. Akawa mkarimu sana. Akaniambia basi kuna kanisa letu moja nataka twende na wewe, inaitwa Jericho. So and I must thank you, Bishop, for thinking about others. And when you recommended to me that let's go to Jericho, I am very proud today to be in Jericho for the first time. Na Wakristo wa hapa Jericho, mimi nataka niwaeleze, you have built a beautiful church. Pongezi. Na nilikuwa nafikiri nitakuwa the only visitor here, lakini hata mjumbe wenu ni visitor pia. So utanishukuru baadaye Bwana Aladwa kwa kukuleta kanisani hapa kwako. Kwa sababu wakati Bishop alinieleza, nikatuma ujumbe kwa mjumbe wenu. Nikamwambia kanisa leo ni Jericho AIC. So nashukuru mheshimiwa, umepata nafasi ya kuja pamoja na mimi na huyu ndugu wangu mwingine Bwana Kimani. So mimi nimefurahi kufika hapa katika kanisa lenu kumshukuru Mungu. Kwa sababu ya vile Mungu ametufanyia sote. Kianza na mimi. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipatia nafasi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya. Na nafurahi sana kuungana na Wakenya wengine wote mara tukipata nafasi kama hii kumshukuru Mungu na vile vile kuendesha na kuelekeza mambo ya taifa letu, yakiwemo mambo ya Mungu kati yetu. Tunajua sote ya kwamba taifa la Kenya ni taifa linalomcha Mungu. And I'm very proud as a leader of a nation whose God is the Almighty God. And I just want to assure you, as the people of this great nation called Kenya, as the people who live in the city of Nairobi, that we will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. Neno la Mungu kwa Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaounganisha watu, tushirikiane. Na ndio sababu hiyo tunashikamana, tunafanya kazi kwa pamoja. Na nimeambia viongozi wote, nilikuwa kaunti yetu ya Nairobi kama vile ilivyosema wiki iliyopita, kuwahamasisha wananchi wa capital yetu ya Nairobi. Na nilisema wakati wa safari hiyo kwamba serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Sio lazima mmoja akose ni mwingine apate. Sote tunaweza kupata. It is not that one must lose for one to gain. We can all be winners. And it is the will of God for all of us to work together as one nation, as one people with a common destiny. And it is my hope and prayer that all of us, leaders in all fields, can join hands and work together for the greater family of Kenya, as we have been taught in the sermon today, so that we can pass on the baton to the next generation of the Kenyan family as a united, as a prosperous, and as a nation that believes in God. So I'm very happy this morning to join you
and to listen to the word of God, of passing the baton to the next generation and building a legacy for our country, and thinking about our children. And you have taught us well to be present, to think about our children, to mentor our children, so that we can have the next generation of Kenyans being responsible citizens as we grow as a nation. So mimi nimefurahi sana kufika hapa, and I want to assure you that we will work together. God has given me a chance to be a builder, and I have built many things. I am working with the leaders of Nairobi. My aim is to build an extra 3,005 classrooms for the children of the city of Nairobi. We have started the first 500 classrooms. They are going on in the city of Nairobi. We will continue to do that for the next 4 or 5 years until every child in Nairobi has a class. And we will continue to hire more teachers, because the greatest legacy we can leave for the future of our country is to make sure that every child in Kenya has education and no child is left behind. So tutazidi na kujenga vitu nyingi. Tunajenga madarasa zetu ya watoto wetu shuleni. I think in the last 1.5 years, as a government, we have built close to 17,000 classrooms in Kenya. We will continue to do that. Tunajenga pia barabara. Tunajenga pia manyumba. Nilikuwa hapa Shauri Moyo, hapa chini. Tunajenga 4,000 housing units hapo. Nilikuja kuanzisha zingine Mbotela hapa. Nyumba zingine 2,700. Finally, around Eastlands, we are going to build almost 40,000 housing units. Hapa Eastlands, hizo tulianzisha hapo Mbotela, tunajenga mpaka itafika ghorofa ya 26. We want to change the face of this area. We want to make it the city. Na haya manyumba tunajenga itakuwa ya bei nafuu. Wale watu ambao hawajatumainia ya kwamba wataweza kuwa na nyumba ambayo wanaita ni yao, for the first time they will have an opportunity to own a home. Na katika hiyo ujenzi ambayo tunaendesha, na I must declare that building is part of me. Nimejenga madarasa tangu niwe mjumbe. Saa hizi tunajenga manyumba, nia yangu ni 1,500, manyumba 1,500. Hata kule State House mimi najenga. Na sehemu zingine nyingi mimi najenga. Na katika hiyo harakati ya kujenga, pia kanisa la Mungu tutajenga. Because I am sure that is the will of God. So katika harakati hiyo ya kujenga taifa, tutapia jenga makanisa na neno la Mungu litasonga mbele. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge. Let me tell you, tutamuhaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. And we know, najua ukisoma Daniel 11 mstari wa 32,
inasema, lakini wale wanaomjua Mungu wao watakuwa jasiri na watafanya mambo makuu. Yes, because we know our God. Inauliza nyinyi watu wa Jericho, mnamjua Mungu kweli? Because we know our God, we are going to be strong and we will do great exploits. We are going to build the church of God. We are going to work for this nation. And I want to tell you, Kenya is going to go places because we know Mungu ambaye tunamwamini. So, naona ndugu yangu Aladwa amesema niko na maadui wengi. Mimi sina maadui. Hata mmoja I don't have. Pengine kule tu kuna watu ambao tunashindana na wao. Na kushindana ni kitu mzuri. It brings out the best in all of us. So hakuna shida, tutashirikiana pamoja, tutajenga nchi kwa imani, na nimesema kwa vyovyote hii nchi tunataka iwe nchi ya amani, iwe nchi ya umoja, iwe nchi ambayo tutashirikiana sisi zote. Tuondoe ukabila katika taifa letu, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, na pia tuondoe ubaguzi. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya. And we are going to build this nation together, united. And I will lead from the front in building this nation, because that is the assignment I have from God, to build the nation of Kenya in all its aspects and in all respects. So tushirikiane hivyo. Nimeketi chini na Sam, nasikia yeye ndio mwenyekiti wa mipango ya ujenzi, na mimi hapo kwa ujenzi, mimi niko hapo, nitakuwa hapo. So ile kamati yenu ya ujenzi, mimi nitakuwa member kuanzia, si ndio? Kwa sababu naona kuna kazi bado inatakana ifanyike hapa. Na siombi ruhusa ya mtu. Mimi ni mwana AIC, si ndio? Na mimi nimefundisha vizuri taratibu ya AIC, so nitafuata, and we are going to work with you to complete this church. So shetani na watu wake wanaweza kukasirika wakitaka, lakini tutajenga kanisa. Ama mnasema tufanye namna gani? So mimi nafurahi sana, asante sana. Najua kuna mambo mengine mengi. Nimetamani sana kwenda kanisa pale, nilikuwa nauliza askofu hapa. Mahali inaitwa Landimawe. Kuna mahali inaitwa Landimawe pale. Nimetamani sana, nitatafuta nafasi nifike pale. Utapanga askofu? Yes. Nasikia pia hawana ujenzi mzuri wa kanisa, na mimi niko na motisha sana ya kujenga. So I want to go and assist them also to build. So otherwise, na washauri kama wazazi, let's also do what the preacher here has told us about our children. All of us as parents, it is not a duty, it is a sacred calling, as we were told by the pastor here, to mind about our children and to mentor our children and to make sure that we don't leave our children to the designs of those who may not mean well for them. That we mentor our children so that we can pass on the right baton to them and have the next generation of Kenyans as responsible, forthright people. So asanteni sana, poleni, niko na shughuli ingine, tungeendelea kuwa pamoja na nyinyi, lakini nilimwambia askofu nitakuwa na shughuli ingine ya kazi mahali pengine, lakini Mungu akipenda
nitarudi hapa tena. Asanteni sana and may God bless you.